Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote kama mlivyotambulishwa na watu wote waliokuja, maana mko wengi, nikianza kujali ile itifaki na muda hauko nasi. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi hotuba yangu nimeiacha hapa, nimechukua machache tu ya kukukaribisha. Kwanza niwakaribishe wote katika mkoa wetu wa Mbeya, na kila nikiwaangalia mna afya njema, karibuni sana. La pili, niwashukuru SAGOT kwa kutupa heshima ya mkoa wa Mbeya kuwa mwenyeji wa mkutano huu na uzinduzi wa kongani hii, nawashukuru sana. La pili, niwapongeze SAGOT kwa kazi nzuri wanaoifanya. Nimehudhuria mikutano yao mingi, wanafanya kazi kubwa sana, naongeleni sana. Matarajio yetu kwamba baada ya uzinduzi wa kongani hii kutakuwa na mabadiliko makubwa ya uelewa juu ya sekta binafsi, changamoto tulizonazo, lakini pia mambo mbalimbali ya kitaalamu. Ni matokeo na matarajio kwamba mkutano huu utakapofanyika tutanufaika wote. Mwenzangu wa Songwe ametoa maelezo mengi. Itoshe kusema yafuatayo: mkoa wa Mbeya una fursa nyingi sana. Karibuni sana kuwekeza. La pili, nasimama nikijiamini, mikoa yote inafanya vizuri, lakini mkoa wa Mbeya unafanya vizuri sana. Na nasema kwa takwimu, sio za Amos Makala, za BOT, kwamba mkoa huu ni wa pili kuchangia pato la taifa baada ya Dar es Salaam. La tatu, mkoa huu ni wa kwanza kwa nyanda za juu kusini kuchangia pato la taifa. Hizo ni takwimu za BOT. Kwa hiyo naamini kabisa, natoa changamoto, nilishamweleza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba baada ya makao makuu kuhamia Dar es Salaam, tunategemea Mbeya iwe ya kwanza. Dar es Salaam ikienda Dodoma, tunatarajia Mbeya kuwa ya kwanza katika kufanya vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano haya. Basi itoshe kusema kwamba Mheshimiwa Waziri upo hapa, kama alivyosema mwenyekiti aliyemwakilisha mwenyekiti wa SAGOT. Mimi naamini kwamba mapinduzi ya kweli ya viwanda yatasababishwa na mapinduzi ya kilimo, kwa sababu bila kilimo na mifugo, huko ndio tutakapopata malighafi. Sasa sisi mkoa wa Mbeya tumeanza, tumekutana na wagani wote wa mkoa huu kuwaeleza umuhimu wao, lakini tumegundua changamoto kubwa. Mkoa huu unahitajika kuwa na wagani 1335, tuna upungufu wa wagani 863. Pili, mkoa huu Mungu ameubariki hali ya hewa nzuri ya kuendeleza kilimo cha mboga mboga na matunda, lakini tuna wagani wawili tu wanaojua hotikachi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuombe mgeni rasmi waziri, kwamba tunao changamoto ya wataalamu, na ili tukidhi matarajio hayo ya kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa ili tusafirishe maua, mboga mboga na matunda, tunaomba tusaidiwe wataalamu. Na tukipata wataalamu, naamini yale tunayotarajia mkoa wa Mbeya itafanikiwa vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, nimechomekea kama maombi kwa sababu kwako. Na najua pia hata wakuu wenzangu wa mikoa baadaye watasema na wao wana changamoto za wagani kama ambavyo mkoa wa Mbeya. Baada ya kusema hayo, karibu sana. Loleza TV. Loleza TV. Subscribe Loleza TV. Usiache kusubscribe. Loleza TV, subscribe Loleza TV. Subscribe Loleza TV. Oh!
I'm